Bă, Abdi! Goja. Bună! Ia, Abdi-ca! Apana! Masar bul! Abdi, sunt congres! Pahaba, nimeni dai, Ran! Masar bul! Nimeni dai? Wale wakimbiaji yote wako kidogo mzito bana konda zaidi. Sasa nikukona ni kwa sababu ya afya yangu. Wewe kwani nikuja kwako unilisha ni nani? Sasa wewe unisaidie. Nikuja kwako unilisha. Bana wewe kula nyama gani yangu? Jamaa ameshinda bana. Mimi sikula nyama yoyote. Hii ni kwanza unakula. Hii ni kwa mdomo wako. Hii mboga. Na hii ni kwa umebeba kwa hii sigara. Oh, goja energy goja. Hii ni sigara kwanza. Sigara yangu leo. Ana jina nini? Labda ndio. Asante. Na msisi msifite watu wakiwa wanafanya mazoezi kama mwezi kapa mwele kotini. Sana. Na mara zio. Kama natoroka, sakamata wewe dini.